Kogalo wanapania kuwa timu ya kwanza kushinda taji la SportPesa Super Cup watakapoingia uwanjani hapo kesho kuchuana na mahasimu wao AFC Leopards katika fainali uwanjani Uhuru jijini Dar es Salaam. Kogalo ndio timu pekee ambayo imeandikisha ushindi ndani ya dakika 90 tangu dimba hilo lianze. Mwanahabari Robinson Okenye na taarifa zaidi kutoka Tanzania. Gor Mahia itakuwa ikijitosa uwanjani siku ya Jumapili dhidi ya mahasimu wao AFC Leopards kwenye debi ya mashemeji ambayo itaandaliwa nchini Tanzania. Kogalo walifuzu fainali ya kombe la SportPesa Super Cup baada ya kuwabwaga nje Nakuru All Stars kwenye nusu fainali kwa mabao 2-0. Mara ya mwisho timu hizo mbili kupambana kwenye debi nje ya nchi ilikuwa mwaka 1985 nchini Sudan kwenye kombe la Sekafa. Kogalo tayari waliibuka na ushindi kwenye debi ya kwanza msimu huu kwa kulaza AFC Leopards 3-0 na wanaazimia kupata ushindi wao wa pili mwaka huu dhidi ya Ingwe. For us every game we take it serious and always we want to win. It doesn't matter whether we are playing AFC at home or away from home or playing who. But for us the boys have a target for the season and they know it very well and winning as many matches as possible is one of the ambitions we have this season. Tangu kinyanganyiro cha Super Cup kwanza, Gor Mahia ndio timu ambayo haijapata kufungwa bao. Mabingwa hao mara 15 wa ligi kuu ya kandanda wanaazimia kuendeleza msururu huyo kwenye finali huku wakitarajia nyota za wachezaji wao kung'aa. We are not going there to play to try and play. No, we are going there to play to win, and that's when you are a coach, that's what you can do. Because if you want to say I go to the game to lose, then that I'm lying, because every coach wants to win, and I also want to win on Sunday. Their coach also wants to win, so it's who wants it more who will take the day. Kocha Zedekiah Otieno amedai kwamba timu yake ina motisha tosha ya kutoa kombe la Super Cup. Kocha huyo pia amedokeza kwamba ameridhishwa na wachezaji ibuka ambao wamepata fursa ya kuiwakilisha Gor Mahia kwenye kombe hilo. I think so far they are doing well. I'm impressed with most of them and I think that's the way going forward because we need a big pool of players. Kogalo itachuana na AFC siku ya Jumapili huku mshindi akitarajiwa kuchuana na klabu ya Uingereza ya Everton mwezi Julai mwaka huu. Robinson Okenye, KTN Michezo.